Hello guys, good evening. Ni siku jema ambayo imekuwa siku ya machozi. As you can see, leo tumekuwa hapa Kambu kwa mazishi ya mmoja wetu, producer mkali wa nyimbo za gospel, Elizabeth Bright Pastor Ben, ambaye alipumzika. Leo tumekuwa Kambu na utaona jinsi Kambu kulikuwa. So stay locked, finya pale subscribe, finya bell. Tukiweka kitu tu, immediately unapata na inakuwa salama. So guys, God bless you. Hii ni watu wa maana sana. Nawapenda sana. Leo tuko hapa Kambu, mazishi ya mmoja wetu ambaye ni Bright. Tumekutana na wasanii wengi sana, wanapendeza. Unaona hapa, mmoja ni mkamba obvious. Unaona yellow kabisa. Unaona yellow ni mkamba. Inawakilisha mbaya. Unawakilisha kabila yako kabisa. Hata wewe umeng'ara kabisa, unakaa sana hapa. Unaitisha gani? Mimi nilikuwa ni na vibe for women rap. Women rap kweli? Ndio women rap. Wewe huyu ndio secretary wangu. Unachoma hapa. Wewe ndio atakuwa anafagia ofisi. Wewe atakuwa driver. Wewe atakuwa amesimamia kitchen. Sasa na sasa wote. Wote sasa ndo. Hiyo ni full cabinet. Sasa ningependa kuambia wewe ni nani? So mimi naitwa Apostle Julius Mundi, nimekuimbia kateka mlima huu. Na Kongo nje ya bwana. So ukitaka enda YouTube and search hiyo jina ya Apostle Julius. Apostle. Yes. Hii suti ni mzuri sana. Asante. Lakini hii ni sadaka. Apostle ako na sadaka. Hii ni sadaka. Wewe uongeze sadaka pastor ngapi? Thank you so much. Asante sana. Tumekuja kusindika. Hapo vile inaitwa? Ni Apostle Julius Moli, unaenda una subscribe. Na tuna unanitupa mbele na bwana anapotupa. Tuko hapa na Mutuku. Yes. Tumekuja huko Kambo. Huko unaitwa Kambo. Wewe. Tumekuja kusindikisha ndugu yetu ambaye anaitwa Ben Bright ambaye tumemaliza kumsindikisha siku ya leo. So Mungu awabariki guys. Asante sana. Thank you very much. Wewe unaitwa Apostle, God bless you. Unaona anang'ara vizuri. Asante. Unaona king'ara hivyo anang'arisha roho za watu. Kabisa. Hata mpate mwingine hapa next. Askari. Ni askari. Wewe ni askari wapi? Ni askari wa Yesu. Nasema yeye ni askari wa Yesu. Wewe unaitwa nani kwa majina yako? Amina. Naitwa Pam Bengi. Naitwa Pam Bengi. Na nimeokoka, napenda Yesu. Askari wa Yesu. Benki kwetu ni bank. Ile umeona. Iko hivyo bank. Wewe ni bank. Bank. Hallelujah. Mwene mpesa. Enda mpesa pia. Mpesa ni mzuri tena. Thank you so much. Huu ni mwanadada ameokoka, ni mwimbaji wa gospel. Mwambie channel yako inaitwa aje na wapi vile wanaweza kukupata. Channel yangu inaitwa Pam Bengi pale YouTube. Nimeimba wimbo unaoitwa Subiri. Njoo pale, utane pale, usubscribe. Na ningeomba kukuitia namba yako nitakupa. Wow, amekwambia wacha namba pale atakutafuta. Huyu si leo kunyimana namba. Namba amesema acha pale, yeye atakutafuta wewe mwenyewe. Asante sana dada, God bless you. God bless you. Amen. You're looking good. See. Oh, good. See, all the yours look like this, man. Thank you. God bless you. But the funniest thing of all, nilivaa nguo na yeye akavaa hivyo. Mkabana. Nataka kuniandikia check kwa sababu umevaa nguo zangu. Uniandikie check, unasema ni bengi. Haina shida. Check utapata, pesa utapata. Nitawaambia tu hapa live. Akikataa kunilipa ndakuja hapa live na nilia kama kasolo. Thank you so much. Hata nipare mama yetu hapa. Wow, mom, you look good. Yeah, thank you. Thank you. Bari ya jioni. Poa kabisa. Yeah. How are you? I'm good. Nakaa poa. Ah, unakaa poa? Yeah, mimi niko sawa. Naitwa Josie Walusi. Nimeokoka. Yes, ni bwana. Nimemkubali nikiwa dunia hii. Tunaambiwa kuna dunia tatu. Sasa nimerudia dunia ni tatu. Mimi niko kwa ya kwanza na Yesu. Kwa hivyo mimi sitaki kwenda ya pili bila Yesu. Na usipolia huko duniani utalilia jehanamu. Ndio utalilia huko jehanamu kama Lazaro. Mtazamaji unasikia? Usipolia huko duniani umlilie Bwana. Utamlilia huko jehanamu kuchomeka. Maybe this is the high time. Take a bold step. Okoka. Sawa. Hakuna kitu kingine kitakusaidia. Mama, mimi naimba nyimbo za injili. Kimbia pale YouTube Josie Walusi. Nimekuimbia nyimbo nyingi hadi siwezi imba moja. Wow. So many of them, go visit it. Make your subscription. Yeah. Wow, thank you. Huyo ni mam. Kuna jamaa mwingine king hapa anaitwa Equality. Ni Equality na wanja nini? Anaitwa King mwenyewe. Hata rambia ni nani? Ni hapa yanke. Kutoka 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 western. Hapa na mleta mkurugenzi mzuri wa kila kitu. Driver wake tena hapa. Huyo driver wangu anaitwa King mwenyewe. Thank you. YouTube anakupata aje King? YouTube utakuta hapo Young King Official. Young King Official. Ingia pale YouTube, finya subscribe. Unakuwa umesaidia na umemuinua. Kuna baba mwingine hapo mzuri sana. Anaitwa Elijah mwenyewe. Sema baba. Uko salama? Mwambie mtazamaji unaitwa nani? Yes, kwa majina anaitwa Elijah Mtangili. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Imbaga nyimbo za injili. Ameokoka ni kijana mzuri na hajaoa bado. Unavyosema ama umeoa? Bado sijaoa. Elija bado hajaoa. Kama uko pale na unataka kijana mzuri ameokoka anaimba nyimbo za injili, anapata pesa, lakini akusaidia anakuja na pesa mpaka sadaka. Ndio huyu hapa. Ako ready na atakuwa faithful, leo najua anaweza mtetea. Sawa sawa. Asante sana. Asante. So Mutuku, nataka tufanye comment. Eh. Very soon. Yes. Nataka tufanye comment. Eh.